أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وصفوة خلقه وحبيبه أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فبلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور كالساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي المذنبة الضعيفة بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون والتقوى دأب الأولين من الأنبياء والمرسلين يقول ربنا سبحانه ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله أحبتنا في الله بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة ناماني كبنزي شاكي نكبنزي شيتو ونمتم محمد عليه الصلاة والسلام شاعر موجة كيراب ونتوانبيا نحن نفرح بالأيام نقطعها وكل يوم مضى نقص من الأجل سيسي تنفراه ومسيك وكاتي تنبويكاتا ينبيتا وكل يوم مضى نكيل السيك ينبوبيتا نقص من الأجل هو نبوغوزو وعمري ومتو Tulikuwa na Ramadhani imeanza lakini leo tunakaribia kumaliza kumi la pili. Ina maana juzi tulikuwa tukiulizana Ramadhani lini baada ya wiki mbili zichakuisha na leo hii Ramadhani ishaingia lakini pia inatukimbia Ramadhani hii. Sasa swali la kujiuliza kwamba ikiwa kullu yawmin madha naqsun min al-ajali kila siku inapopita ni punguzo la umri, mimi na wewe umri huu tuliopewa ndani ya Ramadhani tumeufanyia kazi gani? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu mno, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ndefu ya Salman al-Farisi ambao amepokea al-Imam Abu Bakar ibn Khuzaima katika sahihi yake, na vile vile al-Imam Abu Bakar al-Bayhaqi katika Shu'abul Iman, na vile vile ameitaja katika kitabu chake Fadailu al-Awqat. Hadithi ya Salman al-Faris, ulipoingia mwezi wa Ramadhani au mwisho wa Shaaban, Mtume alihutubu akamwambia, laqad adallakum shahrun adhim, shahrun mubarakun, شهر فيه ليلة خير من ألف شهر، شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. حديث ينبعني للنف، لكن بالاختصار نتوم عليه الصلاة والسلام أليقا ورمضان كتيكا مكون متات أكسم أوله رحمة منذ رمضان رحمة وأوسطه مغفرة نكتكت يا رمضان يعني كمي لبيلي نمغفرة يا مولى سبحانه وتعالى نكمي لتات نعتكم من النار نكواتش وتهور نموت ومنزمون سبحانه وتعالى
kila mpangilio unapopangwa huwa una siri yake. Wanazuoni huweka katika vitabu vya fiqhi, kwa mfano kuanzia kitabu tahara, kitabu salati, kitabu az-zakat, kitabu sawm, kitabu al-hajj, kitabu al-bay'i au al-mu'amalat na mengineyo. Hivi vitu vyote havikupangwa bure isipokuwa kuna asrar. Ukisoma mpangilio wa Qur'ani kutoka sura kuja sura nyingine, utaona kuna siri kubwa sana katika yale. Lakini kwa nani? Mola anatuambia afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa nini watu wasisome Qur'ani kwa mazingatio, kwa tadabbur? Na huu ni mwezi wa Qur'ani. Walau kana min indi ghairi llah, lau Qur'ani ingelikuwa ni maneno yanayotoka kwa asiyekuwa Mola subhanahu wa ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelipata ndani ya maneno haya tofauti nyingi. Lakini ona Qur'ani tangu karne au miaka 1400 iliyopita iko vile vile. La yubaddalu alqawlu ladayhi, kauli haibadilishi ya Mola subhanahu wa ta'ala. La ya'tarihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, haizukiwi Qur'ani na ubatilifu mbele wala nyuma. Yani wakati wa mtume haikuonekana Qur'ani ni batil, wala haikupatikana na ubatilifu, wala baadaye pia hakuna ubatilifu katika al-Qur'an al-Karim. Lakini ukisoma kwa tadabbur ndio utaona siri iliyoko ndani ya Qur'an. Kuwekwa suratul Fatiha, ikaja suratul Baqara, ikaja suratul Ali Imran, ikaja suratul Nisa, suratul Maida, suratul An'am, al-A'raf, al-Anfal, at-Tauba, Yunus, na kuendelea mpaka mwisho wa Qur'ani, utaona kuna asrar. Lakini kwa nani? Kwa mwenye kuisoma kwa tadabbur, kwa mazingatio, mwenye kuisoma na moyo wake umefunguka, mwenye kuisoma na wa'i wake katika moyo wake ni wenye kuhudhuria na kutafakari kile ambacho kwamba anakisoma, lazima atapata zile asrar zilizoko ndani ya Qur'an. Sasa ukitazama na Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuigawa katika makundi matatu: awwaluhu rahma au shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar, mwezi ambao mwanzo ni rahma, kumi la pili ni maghfira, kumi la tatu ni itqun minan nar. Kuna siri pia katika mpangilio kama huu. Tuanze na kumi la kwanza ambalo ni kumi la rahma. Ukiufuatilia vizuri huu mpangilio, huwezi ukapata natija na matunda ya kumi la pili kama umefeli kwenye kumi la kwanza, na huwezi ukapata matunda ya kumi la tatu kama umefeli kumi la pili. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanauana au yanauiano katika utendaji kazi wake. Shahrun awwaluhu rahma. Rahma ni kitu gani? Rahma kwa lugha rahisi ya Kiswahili ni huruma, watu kuhurumiana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama, wenye huruma wanahurumiwa na arrahman, wahurumieni walioko katika ardhi, atakuhurumieni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa na huruma, ndio natija itapatikana ya Mola kuwahurumia wenye huruma. Kwa mwenye huruma ahurumiwi. Ndio hadith katika sahih al-Bukhari, katika musnad Imam Ahmad bin Hanbal ya Aqra ibn Habis, siku moja anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu al-Hasan wal-Husayn, anambusu Hasan na Husayn kama kuwafunza adabu, kama kuwahurumia. Aqra ibn Habis anamwambia ya Rasulullah, indi asharatun min al-awlad lam uqabbil wahidan minhum, mimi nimeruzukiwa watoto kumi lakini sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume alayhi salatu wassalam kwambia innahu man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma hawezi kuhurumiwa. Sasa huruma kubwa ni ipi? Huruma ni kumhurumia kila mmoja. Lakini ulama wa tasawuf watuambia alfutuwa, alquwa, alshajaa, ushujaa,
nguvu ambayo kwamba ni ya uhakika ni mtu kumhurumia aliyemkosea. Hii ndio huruma kwanza inatakiwa ipatikane. Usimhurumie kwa sababu ni mdogo, usimhurumie kwa sababu anafanya maasi, la, amekukosea wewe jambo ambalo ni zito, unahisi kwamba hata kusamehewa huyu mtu au kuwekwa mbele ya jamii pia hafai, lakini ashajaa alquwa wewe ni kumsamehe mtu kama yule. Na haya aliyafanya Mtume Muhammad. Kwa sababu Mola atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume ni kiigo chema, lakini kwa nani? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wa anayataraji malipo kwa Mola, anayetaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaraji malipo mazuri siku ya kiyama, ndio ambaye atamfanya mtume kwake ni role model. Mtume sallallahu alayhi wasallam udhiya kathiran fasaba, aliudhiwa sana kama wanavyotuambia watu wa sira na tarehe, lakini akasubiri. Aliudhiwa watu wake wa karibu. Msome Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyouawa Hamza ibn Abd al-Muttalib katika ghazwat Uhud. Alikuwa na sura gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aliuawa na Wahshi ibn Harb. Wahshi ibn Harb ni kijana aliyetengenezwa na Hindu. Lakini msome Mtume baada ya kuuawa ammi yake ambaye alikuwa kama mtetezi wake katika maisha yake, mwenyewe anajifakhiri yake akimuona Hamza anafurahi na kuona kwamba mmoja katika maammi zangu yuko upande wangu, lakini leo anafundishwa kijana Wahshi ibn Harb, anakwenda kufunzwa mafunzo ya kurusha mshale ili aje mchome mshale wa moyo Hamza ibn Abd al-Muttalib afe pale pale. Muone Mtume Muhammad alichokifanya ni nini? Hakumtazama Wahshi ibn Harb kama yeye, alimtazama Mola Subhanahu wa Ta'ala na adhabu alizoziumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anapozungumzia adhabu ya moto, anapozungumzia pepo, tofauti na mitume wengine. Mitume wengine waliwaaminisha wafuasi wao kile ambacho wao wamekiamini bila kukiona, lakini Mtume alayhi salatu wassalam usiria bihi lailatul mi'raj, alipelekwa mtume akapandishwa mbinguni akaoneshwa pepo akaoneshwa moto, asema uridhat alayya aljanna fa idha akthar ahliha alfuqara, nilionyeshwa pepo nikaona watu wengi wa peponi watakuwa ni mafukara. Wa uridhat alayya annar, na nikaonyeshwa moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha akthar ahliha an-nisa, mara nikaona wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Kisha akataja ra'aitu nisa'an, nimeona wanawake yu'adhabna bi anwa'in min al-'adhab, wanaadhibiwa kwa sampuli tofauti tofauti za adhab. Sio kama mtume alionyeshwa tu moto, la, alionyeshwa na moto unapokuwa na hasira unavyofanya kazi, kwa akawa mtume alayhi salatu wassalam ni mtume wa ash-shahada, ni mtume aliyoona. Anapotuhadithia anahadithia kitu anachokijua. Sasa kama hatuwezi kumwamini tena Mtume Muhammad anazungumza kitu alichokiona, tumwezi kumwamini mtu mwingine? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam anapozungumza pepo na moto, anajua ni kitu ambacho kwamba amekiona, akawa anawahurumia watu. Akamtazama Wahshi ibn Harb, akamtazama Hindu ambaye alimtuma Wahshi amuue ammi yake Hamza, akawahurumia. Mtume anamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib aandike barua kumwandikia Wahshi ibn Harb, yad'uhu ila al-Islam, anamlingania ingie katika dini ya Uislamu. Sio lawama kwamba umemuua ammi yangu, umemuua baba yangu, umemuua kipenzi changu, siwezi kukusamehe. Angalia al-futuwa wa shajaa inda rasulillah, ushujaa aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa kumsamehe yule ambaye, au kumhurumia yule ambaye amekukosea kosa kubwa, ndio ushujaa. Hii ndiyo nguvu ambayo inatakiwa. Wahshi ibn Harb analinganiwa na Mtume Muhammad na anaingia katika Uislamu. Hindu na yeye anakuja kuingia katika Uislamu
katika fathu Makka, baada ya mumewe Abu Sufyan ibn Harb kuingia katika Uislamu, Hindu naye akaingia katika Uislamu, akitajwa leo Hindu allati la katkabida Hamza ibn Abd al-Muttalib, leo akitajwa Hindu ambaye alilitafuna ini la Hamza ibn Abd al-Muttalib, leo akitajwa radiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, لأن الإسلام يجب ما قبله. الإسلام هو unakata mawasiliano ya kilichokuwa kabla, inafanya inafuata kila ambacho kwamba kinafanyika sasa. Kwa hiyo Hindu akawa amesamehewa na mtume, anakaa mbele ya mtume Muhammad. Hindu siku moja anamsikia mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume anawakataza watu kuzini, anawaambia ya Rasulullah awatazni alhurra, hivi mtu muungwana, mtu huru anaweza kuzini? Hindu huyo leo anakaa mbele ya mtume na anafurahi kukaa mbele ya mtume Muhammad. Leo Hindu mshauri wake mkubwa ni mtume Muhammad radhiyallahu ta'ala anhu, ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindu huyu huyu aliyekula ini la anamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ya Rasulullah inna aba sufiana rajulun shahihun la yu'tini ma yakfini wa waladi, ewe mtume, Abu Sufyani mtu bakhili, akisafiri aniachii kitu ambacho kinanitosha mimi pamoja na mwanangu. Mshauri wake ni nani? Ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa au huruma kubwa kama kumhurumia uliye aliyekukosea kosa ambalo ni kubwa. Sawa, amekusababishia ukafutwa kazi, leo kazi huna, unapata tabu kwa sababu yake. Sawa, amekusababishia wewe na mkeo mmegombana mkatengana kwa sababu yake. Sawa, amekufanya wewe na wazazi wako leo hamuongei kwa sababu yake, ametengeneza fitna kadha wa kadha, lakini muhurumie, kuna adhabu ya Mola subhanahu wa ta'ala. Yendo ashajaa, hiyo ndio alquwa. Ukishamhurumia unaingia katika kundi la pili. Kumi la pili ni nini? Wa awsatuhu maghfira. Kumi la pili, mtume alayhi salatu wasalama atuambia katikati yake kuna maghfira ya Mola subhanahu wa ta'ala. Maghfira ya Mola napatikanaje? Ushamhurumia mtu ukamsamehe kwa makosa aliyokufanyia, ndo pale unapata msamaha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumsome Sayyiduna Abu Bakar al-Siddiq baada ya hadithul ifk. Hadithul ifki, wanazuona tuambie al-ifku ni al-kadhibu al-mutaammadu, ni uongo ulio kusudiwa kutengenezwa. Uongo gani? Ni watu kutengeneza uongo wa kwamba Sayyida Aisha mke wa mtume Muhammad amefanya uzinzi na mmoja katika masahaba anaitwa Safwan ibn al-Mu'attil. Ni tukio baya kwa mtume Muhammad, lakini angalia tukio hili, mtume alifanya nini? Ni tukio baya kwa Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ni tukio baya kwa As-Siddiqa As-Sayyida Aisha bintu As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Wote tuko ni tukio baya, lakini msome mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hakuwa ni mwenye kutoa maneno makali, kutoa maneno machafu. La, mtume alikuwa na subra mpaka Qur'ani iliposhuka kumsafisha Sayyida Aisha, inna alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, zikaja aya kumsafisha Sayyida Aisha na Qur'ani ikathibitisha kwamba Aisha ni mwema. Al-khabithat lil-khabithin wal-khabithun lil-khabithat wat-tayyibat lit-tayyibin wat-tayyibun lit-tayyibat. Waovu wanawake waovu, wanaume zao ni waovu. Wanawake wanawake wema, wanaume zao ni wema. Na wanaume waovu, wake zao ni waovu. Na wanawake waovu, wanaume wema pia wake zao lazima ni wema. Ikiwa mume wa Sayyida Aisha ni mtume Muhammad, atakuwaje mke huyu? Na tukisema kwamba Sayyida Aisha ni muovu, ushasema mtume ni muovu. Na maana mtume hajui kuchagua mke. Na sikashuka aya ya'idhukumullah an ta'udu limithlihi abada in kuntum mu'minin, Mwenyezi Mungu anakuonyeni, anakupeni mawaidha, msije mkarudia kwa sahili na kuwatuhumu wake za mitume.
watuhumu waumini waliojihifadhi, kama nyinyi ni waumini kweli hamtorudia kosa hili. Al-Imam Malik baada kushuka aya hii anasema yeyote atakayedai kwamba Sayyida Aisha ni kweli alizini, huyo ni kafiri. Kwa nini? Amepingana na Qur'ani ambayo imekuja kumsafisha Sayyida Aisha. Kwa kila anayesema Aisha alifanya lile tukio baada ya hii aya kushuka, huyo atakuwa ni kafiri. Miongoni mwa waliokuwa kieneza mifitna na wakati ule ni bwana mmoja anaitwa Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha, kuna Himna bintu Jahsh, na vile vile kuna Hassan ibn Thabit. Katika waumini hawa watatu Waislamu ndio walikuwa wameshikia bango, lakini ukimtazama Hassan ibn Thabit ni shairu Rasulillah, ni shairu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimtazama Himna bintu Jahsh, daraja yake ni kubwa pia, naye ni shemeji wa Mtume Muhammad. Dada yake ni Zainab bintu Jahsh, ameolewa na Mtume. Si hilo, mumewe ni katika wale masahaba kumi, al-asharatul mubashsharuna bil janna, wale masahaba kumi waliobashiriwa pepo, ambaye ni Talha ibn Ubaidillah. Sasa leo mke wa Talha ibn Ubaidillah anashikia bango kwamba ni kweli Aisha alifanya tukio lile. Mumewe katika wale watu kumi ambao Mtume siku moja anaingia msikitini asema Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Saad ibn Abi Waqas fil janna, Abu Ubaida Ta'amir ibn al-Jarrah fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Sa'id ibn Zaid fil janna, Zubair ibn al-Awwam fil janna. Kawataja masahaba kumi kwa majina wote, mmoja ndio mwenye mke huyu. Sasa Mistah ibn Uthatha yeye alikuwa kwanza anamuita Sayyidina Abu Bakar mjomba wake, mama yake Mistah ibn Uthatha na Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhuma, hawa wawili mama yake Mistah na pamoja na Sayyidina Abu Bakar, mama zao ni baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo Mistah akija kwa Sayyidina Abu Bakar na kuja kwa mjomba wake Aisha, au akenda kwa Aisha Mistah anakwenda kwa mtoto wa mjomba wake. So hilo, Mistah alikuwa chakula, alikuwa ni fukara, ni maskini katika Muhajirin, katika watu waliopigana vita vya Badri, lakini akawa chakula anategemea kunyoshewa sana mkono na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ziliposhuka aya kumsafisha Sayyida Aisha, Sayyidina Abu Bakar alikasirika, akasema la unfiqu ala Uthatha ba'da al-yawm, sitompa tena nafaka Uthatha baada ya kwamba Qur'ani imekuja kumsafisha Bi Aisha, mke wa Mtume, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar. Alafu wewe unamtegemea bosi wako akulisha chakula, leo amepatwa na mtihani na wewe unakuwa miongoni mwa maadui. Akakasirika Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Qur'ani ikashuka. Qur'ani inashuka. Wala ya'ta li ulul fadli minkum wassa'a an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah ya'ta li ulul fadli minkum wassa'a. Na wasiape kiapo, tukisema wallah la unfiqu ala dhawi alqurba ba'da alyawma abada, sitowapa watu wa karibu yangu baada ya leo. Usiape, kwa sababu mtu amekukosea kwamba sitamtendea wema tena. Qur'an nashuka, wala ya'ta li ulul fadli minkum wasa'a, wasiape wale wenye daraja katika dini, wale wenye daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, wasa'a na kunjufu wa maisha, utajiri, ayyutu ulil qurba, wakaapa kutowapa nafaka watu wao karibu, ambaye ni Mistah ibn Uthatha radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, walmasakina walmuhajirina fi sabilillah, wasiwape watu wao karibu, maskini na wale waliohama Madina, muhajirina fi sabilillah. Lakini kinachotakiwa ni nini? Waliafu waliyasfahu, wasamehe. Ndio mjadala umeishia hapo. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hamtaki kusamehewa? Aya hii inateremka, Sayyidina Abu Bakar machozi yanamtoka, anambia uhib ya rab ya rab ya rab uhib hatta mtoto nafasu. Sayyidina Abu Bakar anasema napenda kusamehewa ya rab, napenda kusamehewa ya rab, napenda kusamehewa ya rab, mpaka pumzi zikakatika. Sasa kama unataka kusamehewa, na wewe samehe. Kama unataka kusamehewa, mhurumia aliyekukosea ndio upate msamaha. Kwa hiyo kumi hili la pili linategemea huruma yako katika kumi la kwanza, ndio unaweza kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama huwezi kusamehe, kuna watu ikifika kabla ya Ramadhani, bado siku kumi, bado siku tatu,
tuna message kwenye mitandao, mimi ndugu yako, sasa hivi mwezi wa Ramadhani unaingia, naomba kama nimekukosea, unisamehe, tuingie kwenye mwezi wa Ramadhani, tupate msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyo anaituma message hiyo, ana mjomba wake miaka mwaka wa 4 hawazungumzi. Huyo anaituma message hiyo, ana ndugu yake mwaka wa 2 hawasemeshani. Huyo anasema sana hii, anasema hivyo, pengine ametengana na wazazi wake. Huyo anasema hivyo, kumtaka msamaha, hajakukosea kamwe. Ni ule Uislamu tukomba na msamaha. Lakini yuko aliyegombana naye, yuko ambaye kila siku anakuomba msamaha, hutaki kumsamehe, unataraji vipi upate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ala tuhibuna ayaghfira Allahu lakum. Jawabu ni kwamba kila mmoja anataka msamaha, waliyafu waliyasfahu. Ukimtaka msamaha wa Mola, msamehe ndugu yako, hata kama alikushikia bastola, hata kama atakakukua, hata kama alikushikia kisu ukatetewa na majirani ndio kaweza kusalimika, msamehe. Kwa sababu kati yetu wote sisi hivi kuna kosa kubwa kama kumuua Hamza ibn Abdul Muttalib, ammi ya mtume, mtetezi wa mtume. Mtume alimsamehe kwa kumhurumia na moto wa Mola, kumhurumia na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe, ni kosa gani ulilokosewa? Jiulize wewe, ambaye hutaki kumsamehe rafiki yako, hutaki kumsamehe dada yako, hutaki kumsamehe ndugu yako, hutaki kumsamehe baba yako, hutaki kumsamehe shangazi yako, hutaki kumsamehe mama yako mdogo, hutaki kumsamehe mjomba. Jiulize wewe, Mungu umemkosea makosa mangapi? Alafu mpaka leo napumua haja kuadhibu. Lau Mungu angekuadhibu, ungeweza kuwa msikitini leo? Lau Mungu amekuadhibu, ungeweza labda kwa kosa ulilolifanya Mungu akakuangamiza, leo ungeliweza kuingia katika mwezi wa Ramadhani ukafanya istighfar, usingeliyapata. Sasa kama Mungu amekupa muda wote, kwa nini usimsamehe huyo akumhurumia? Tukishasamehe, tukishawahurumia watu, tukaupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukipata msamaha, ishara kuingia motoni ni haramu. Ndio kuna kumi la mwisho, leta kumi la itqum minan nar, kumi la watu kuachwa huru na Mola, moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio kumi la mwisho, natija inapatikana. Kwa hiyo huu mpangilio haukupangwa na Mtume Muhammad kwa bahati mbaya, ni mpangilio ambao kila kundi moja au kila kumi moja linamtegemea mwenziwe, la pili linamtegemea kwanza, la tatu linamtegemea kundi la pili. Usipofanya juhudi katika haya, ni kwamba Ramadhani itaisha, lakini bado hauwezi kupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa, turudi majumbani kwetu, turudi katika familia zetu, tutengeneze mahusiano mazuri na familia zetu na majirani zetu. Na jirani huwezi ukasema kwamba yule ni jirani, mmegombana naye, siwezi kusuluhishana naye. Kwa nini? Kwa sababu sio Muislamu. La yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, hawi na imani iliyokamilika yule ambaye jirani yake hasalimiki na shari zake. Jirani huyo hakukaguliwa, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, yatakiwa mtende wema. Awe ni Muislamu asiwe Muislamu, akipatwa na shida umsaidie. Jirani ni jirani, wajaru ahaqqu bisuhbihi, mtume anatuambia jirani ana haki na ule ukaribu wake. Kila jirani akiwa karibu zaidi, haki yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye kwamba yuko mbali. Kwa hiyo tukitaka kusalimika, tukitaka kufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe na huruma, tuwahurumie waliotukosea, tuwasamehe, ndio tunaweza kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. آخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا
حسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أنت ناصرها على من عاداها اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا فضلا وجودا وإحسانا وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمركم بثلاثة وينهاكم عن ثلاثة إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أولى وأعلى وأجل وأكبر وأقم الصلاة.